Mechi ilitakiwa kuanza saa 12 jioni majira ya Kigali, lakini ilianza saa 12 na dakika 24 kutokana na tatizo la mataa uwanjani kuzimika. Kunako dakika 34, mchezaji hatari wa Mali Ismaila Diara anayechezea Rayon Sport aliponyoka walinzi wa APR FC akafunga bao la kwanza. Katika dakika 38, mchezaji Imran Nshimimana wa APR FC alipewa kadi nyekundu baada ya kumchezea vibaya Thierry Manzi na kutolewa nje. Zikisalia dakika mbili hivi kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika, umeme ulikosekana tena. Baadaye mataa yaliwaka, mchezo ukaendelea. Katika kipindi cha lala salama, Rayon walipata bao la pili kupitia mchezaji Piero Quizera. Moto ulizimika kwa mara nyingine, giza likatanda uwanja. Viongozi mbalimbali wa shirikisho la soka nchini Rwanda FERWAFA, wawakilishi wa timu zilizokuwa zikipambana, walifanya mkutano, wakaamua kuweka kamati maalumu itakayochunguza vipengele vya sheria kuhusu kombe la Super Cup ili mchuano huo ufanyike kwa mara nyingine. Shirikisho la soka nchini Rwanda FERWAFA limechukua uamuzi kwamba kombe la Super Cup kati ya Rayon Sport na APR Football Club itachezwa dakika 27 zilizokuwa zikisalia kabla ya mtanange huo kumalizika siku ya Jumamosi tarehe 27 Septemba mwaka huu 2017. Mchuano huo wa vigogo wa Rwanda ulisitishwa katika dakika ya 63 mara baada ya mataa ya uwanja wa Rubavu kuzimika. Mwamuzi wa mechi akasimamisha kabisa mchuano huo. Swala hilo liligubikwa na kasheshe kati ya pande mbili, yani Rayon Sport na APR. Upande wa APR FC walitaka mechi yote ichezwe, wakati Rayon Sport ikitaka wacheze dakika zilizokuwa zikisalia. Jumatatu kutwa nzima walikuwa kwenye mabishano kwenye ofisi za FERWAFA. Hatimaye ilibidi kamati maalum ya FERWAFA itumie sheria za FIFA ili mchuano huo uchezwe dakika zilizokuwa zikisalia. Uamuzi huo ulitolewa jana jioni na shirikisho la soka nchini Rwanda FERWAFA. Ulisema kwamba mchezo utafanyika kwenye uwanja wa Kigali kesho Jumatano saa 10 jioni majira ya Kigali. Christopher Karenzi, Azam Sport, Kigali.